Hello wapenzi, mambo vipi? Karibuni tena It is Hello Style. Karibu sana mpenzi shabiki wa It is Hello Style. Tafadhali kama ni mgeni ni mara kwa kwanza kuklik kwenye video hii, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada kusubscribe ili kupata video kwa wakati kila tunapoweka video zetu nzuri za mishono, mishono mizuri sana, mishono ya vitambaa, vitenge, kaftan, bubu, bwanga na kadhalika. Hivyo mpenzi mtazamaji, karibu na leo nimewaletea video nzuri sana kuvutia, mishono mizuri, mishono mipya iliyotoka mwaka huu 2022, vitambaa vya kisasa kabisa na design zinazovutia zaidi. Na tafadhali angalia video hii mpaka mwisho ili uweze kujionea design nzuri sana nilizokuletea leo wewe mpenzi mtazamaji, shabiki wa It is Hello Style. Na natumai utaenjoy kuangalia video hii. Na tafadhali baada kuangalia video hii, maoni au shauri ni kitu cha muhimu sana katika channel yetu hii pendwa, ili tujue jinsi gani tutakawekea vitu bomba kila siku. Video tunaweka hapa za mishono mbalimbali, sketi na blouse, kaftan, bubu. Hivyo wapenzi, tunarahisisha kwenu nyie wa mashabiki wa rainbow mnaofuatilia mambo ya fashion kujua ni jinsi gani utakavyo design kitambaa au kitenge chako na kupata muonekano mzuri wa kisasa kabisa unaokwenda na wakati. Natumai mmeenjoy kuangalia video hii wapenzi watazamaji, mashabiki wangu, sisi tunawapenda sana. Natumai mmeenjoy, mishono ni mizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. Na tukutane tena hapo baadaye. Tafadhali usiache kusubscribe, ndo mpango mzima. Kuna video nyingine. Bye.